Maraba. Maraba. Maraba bo mama Nasbat. Shanga muhambio. Thank you.
wacheze na una ye bibi mtukufu wa hao. Naribuwa ya shimata, ribuwa ya mabanaru. Thank you.
Dan kau nak ikut aku? Kau nak ikut aku?
imana haini ule ule na ketayar baumbodo ndora mzatze wa bibi harusi yangzola jimu ya roba wenye jimu ya roba nasibati jimu ya hata wato hujua wa hujua rinike Thank you.
Kami akan
karibu na yeye jeze tena Mungu jalali na yeye jeze.